What happened to you? Eh? What's your Malis? Leo Gonai, Kesho Gonai? I said, I'm going to make it to Jamango. In a seven, I'm sure I'm going to Jamango. Quella with Anazo, Mpaka Nasima. I said, I'm going to Anazo. Once I'm going to answer, I'm going to Mengi hapo ni aje? Eh. Sio hapa, hapo sero hapo. Amevunja vunja. Kwa hiyo nategemea nikirusha hivi ni wazee wangu pale ngachukua. Yeye sasa ni mbaya. Eh? Sasa miaka mingi sana. Sema ndio hivyo Mungu asaidie. See zebras there? Oh, I am there. Yeah, I reckon I am. You bro? Yeah. Did it again. 13 ya kijani 1013 1013 kibali kirusha hapo ndio baada amekata hmm ndio amekata eh haya amekata eh la kwa sababu haizi njia mbele ya watu hawezi kama unataka kurudi tena kupiga maji hmm mimi kesho niko hapa kesho kutwa naacha sirari babangu.